بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kishki TV, kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'an. Leo tuko na mada yetu ya ahkamu tajweed fi maarifati ahkami al-Qur'an. Tulimalizia kipindi kilichopita makhraju al-akhir وهو المخرج السابع عشر na ilikuwa ni al-khayshum. Tumeona khayshum tumepata sifa ya nuni na mim ambayo ni al-ghunna, inapatikana katika khayshum insha Allah. Kwa sasa tunaanza na sifatu al-huruf. Baada ya maqadi al-huruf kumaliza kwa hatua ya kwanza kama ni dondoo au dokezo au utangulizi wa ahkami tajweed, tupo katika sifatu al-urufi. Sasa tukiendelea na utangulizi wetu wa ahkamu al-Qur'an. Mtunzi wa kitabu alianza kusema kwa faslun fi bayani sifati al-huruf, ufafanuzi utahusisha ubainishaji wa sifa za herufi. Kwanza kabisa sali ma maana sifa lughatan wa istilaha, aliuliza nini maana ya sifa kilugha na kimakubaliano ya wanachuoni, tunamaanisha na kitaalam. Lugha kwa maana katika lugha ya Kiarabu wanafasiri vipi neno sifa. Istilahan kwa maana matumizi, fani, kifani, neno sifa wanalifasiri vipi kwa maana fani ya Qur'an. Tukianza na lugha, asifa lughatan, sifa katika lugha wanamaanisha ma qama bishay, ni kile kitu ambacho kinategemea kitu kingine. Kwa mfano min almaani, kuna sifa ya kimaana. Kalilm, kwa mfano elimu ni kitu cha kimaana. Wasawadi, na kuna sifa ya sawad, weusi. Wastilahan, ama kitaalam kaifia, kwa maana makubaliano ya wanachuoni kifani ya tajwidi, wanasema sifa ni kaifiyatun aridatun lilharf, ni namna, ni aina, ni jinsi fulani au utaratibu ambao aridatun lilharf, unaozuka kwenye herufi inda usulihi fil makhraj, wakati wa kupatikana herufi hiyo kwenye tokeo lake. Kwa hiyo kuna namna fulani au kuna hali fulani au kuna ile mazingira ya aina yake yanayozuka wakati herufi inatoka, ile ndio sifa. Min al-jahri, kuna mazingira ya jahri kwa maana sauti utakuta inadhihiri kwa kishindo. Warraqawa, na kuna sifa inadhihiri ikiwa katika sura ya wakati sauti inatoka, uambatana na pumzi kwa wingi. Walhams, na hams, kuna sifatul hams kwa maana ya mchakato au mnongono, ni sauti isiyo na kishindo. Washidda, na ukakamavu, wakati herufi inatoka katika mazingira ya ukakamavu. Hii ndio kaifia ambayo inazuka wakati herufi inatoka. Wanahawiha, na mfano wa sifa hizo alizozitaja. Kwa hiyo kitaalamu tumeona tunapokusudia sifa hatukusudii sifa kama watu wa nahau kwa maana ya naati. La, sifa katika tajwidi tunamaanisha kuna ile kaifia ambayo inapatikana au ile hali mazingira yanayopatikana wakati herufi inatoka. Wakati tunaitoa herufi kuna mazingira yanayojitokeza wakati herufi inatoka. Yale mazingira ndio ile ndio sifa ya ile herufi. Kwa hiyo ile herufi inapotoka kuna namna yake wakati inatoka. Zile namna ndio tunaziita sifa. Iko namna gani? Inakakamaa kidogo wakati inatoka herufi kuna namna hiyo au kuna ulegevu fulani. Kwa mfano shidda ndio ukakamavu, lakini rahawa ulegevu. Wakati herufi inatoka kuna ulegevu fulani katika kinywa wakati herufi hiyo inatoka. Lakini tumeona jahar, wakati herufi inatoka kuna mazingira fulani yanayopelekea herufi hiyo itoe kishindo cha sauti. Lakini hams tunaona wakati herufi tunaitoa kuna sauti inayopatikana lakini sio ya kishindo bali ni mchakato. Hii tunaita hams. Kwa hiyo wakati herufi inatoka mazingira yanayotoka nayo hili ndio tunaita asifa. Lakini katika lugha kusema sifa unaeleweka ni kile ambacho ni chochote kinachotegemea kitu kizima. Kwa mfano mtu ni mtu ni kitu kizima. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuja pembezoni mwa huyu mtu. Kwa mfano rangi atakuwa mwekundu. Ukisema rangi nyekundu maana yake huyu mwekundu. Maji ya kunde yule maji ya kunde. Weupe yule mweupe. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo ameivaa huyu mtu. Tunasema ana sifa ya wekundu. Lakini katika tajwid tunaposema sifa tunakusudia ni yale mazingira ya utamkaji wa hiyo herufi. Kwa hiyo mazingira hayo ukibadilisha umeiharibu herufi hiyo. Kwa sababu kila herufi ina mazingira yake ya kutoka. Nina namna yake ya kuitoa. Ndio Waarabu walisema hiyo ni kaifiyatun aridatun lilharfi inda alkhuruj au inda almakhraj au fil makhraj. Wakati herufi inatoka pale tunapata aina fulani, kaifia fulani. Hiyo ndio tunaita asifa. Akasema kam hiya sifatul huruf, hivi ni ngapi hizo sifa za herufi? Jawabu hiya 17 ala al-mukhtar. Sifa za herufi ziko 17 teule. Ala al-mukhtar teule bimaana zile zilizoteuliwa, zilizochaguliwa kwa mujibu wa Imamu Ibn al-Jazari. Ila kam qismin tanqasimu hadhihi sifat, hivi hizi sifa zinagawanyika vifungu vingapi? Ila kam qismin tanqasimu hadhihi sifat, hizi sifa zinagawika vifungu vingapi? Jawabu tanqasimu ila qismain, sifa imegawanywa vifungu viwili. Kuna qismun lahu dhid wa qismun la dhidda lahu. Kuna kigawanyo kimoja kina vinyume vyake na kuna kigawanyo cha pili hakina vinyume. Kwa maana fungu la kwanza katika vifungu viwili, fungu la kwanza lina vinyume, fungu la pili halina vinyume katika mafungu mawili ya sifa. Kama anavyosema qismu lahu dhid wa huwa 5, kuna fungu la kwanza lina vinyume, fungu hilo vinyume vyenyewe ni kwanza, fungu hilo lina sifa 5 na sifa hizo 5 wadhiduhu kadhalika, na kinyume chake pia itakuwa ni ndio hivyo hivyo. Manake namba 5 kila namba ina kinyume, maana yake pia na yenyewe itakuwa idadi yake ni 5. Kwa hiyo sifa 5 na vinyume viko 5, kwa jumla itakuwa tayari tumepata sifa 10. Wa qismun, na fungu la pili la dhidda lahu, halina vinyume hilo fungu la pili, wa huwa 7, na fungu hili la pili lina herufi, lina sifa 7. Fungu la kwanza tumeona lina sifa 5. Sifa zile 5 zina vinyume vyake vitano, kwa hiyo ni 10. Na hili fungu la pili halina vinyume. Ina maana fungu hili la pili lina sifa 7 tu. Jumla itakuwa ni sifa 17 kama maelezo yaliyokushatangulia. Tuanze kuona zipi zile sifa 5 zilizo na vinyume ili tuje tuzione na sifa zile 7 zisizo na vinyume. Ma hiya dhawatul addad, ni sifa zipi hizo ambazo zenye vinyume? Jawabu, dhawatul addad, zenye vinyume sifa ya kwanza aljahl, wa dhidduhu alhams, na kinyume chake kuna inaitwa hams. Aljahl ndio ile tumesema sifa ya sauti yenye kishindo, kwa maana ni kishindo, ni kudhihiri, inadhihiri mno. Wa dhidduhu alhams, kinyume chake ni mchakato, kwa maana mnongono, maana yake ni mchakato. Herufi inapotoka inatoka katika sura ya kuchakata, sio ile inavuma. Wa shidda, na kuna sifatu shidda, hii sifa ya pili, na kinyume chake ili kutengeneza sifa ya 4, wadhidduha rakhawa, kinyume chake ni rakhawa. Shidda tulisema ukakamavu, kinyume chake rakhawa, ulegevu. Wakati herufi inatoka katika shidda inakuwa kakamavu, lakini wakati herufi nyingine inapotoka kwenye rakhawa inakuwa na sifa ya ulegevu. Kwa hiyo hapa tuna sifa 4, kwa maana ya sifa 2 kila moja ina kinyume chake, tumepata 4. Wama bainahuma, na kuna sifa ambayo inapatikana baina rakhawa wa shidda. Hapa tumeipata sifa nyingine ya 5, tunaita sifatul bainiya. Hii ni sifa iko baina baina, ya kati na kati, si rakhawa si shidda. Kwa hiyo tumeona sifa ziko 17, lakini tumeanza na hizi sifa zilizo na vinyume. Tumepata sifa 2 ambazo zina vinyume vyake, na tumepata sifa 1 ambayo hiyo ni baina shiddati warakhawa. Tumepata hapo sifa 5. Kwa hiyo kwa kuwa na sifa zetu 5 hizi, hebu tu break kidogo. Baada ya muda mfupi tutaendelea tena insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyu tawfiq. Naam, tunaendelea tena baada ya breki fupi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kishki TV kwenye kipindi chetu hiki pendwa cha Ijue Qur'ani. Tunaendelea katika ufafanuzi wa zile sifa zilizo na vinyume. Miongoni mwa sifa zenye vinyume al-isti'la, kama alivyosema Sheikh, wal-isti'la'u wa dhidduhu al-istif'al. Isti'la, sifatul isti'la ni sifa ya hali ya juu, ni sifa ya hali ya juu, kwa maana ni sifa yenye unene, kwa maana sauti itakuwa nene wakati tunaitamka herufi iliyo na sifa hiyo. Wadhidduhu, na kinyume chake kuna sifatu al-istifal, kinyume na isti'la, istifal. Kwa hiyo hapo tutakuwa na sifa 7. Isti'la kinyume chake istifal. Isti'la ni hali ya juu, kwa maana sauti itakuwa nene, nzito. Lakini istifal kinyume chake itakuwa ni nyembamba, lakini ni ya hali ya chini, nyepesi manake. Wal-itbaq, sifa nyingine itbaq. Itbaq ni sifa وضده alimfitah. Itibak tafsiri yake ni kwamba ni kufunga, kwa maana kubana upande ule wa hanakul ala. Ulimi huwa unainuka kwenda kushikana na hanakul ala, na ulimi ukiuangalia uko chini, ukilala chini ni unapata njia ya kwenda kooni kule, lakini ulimi ukiinuka na maana inafunga njia ya kwenda kooni na kilicho kooni kushindwa kutoka nje ya kinywa. Kwa hiyo kana kwamba unapokwenda kubana juu kana hanakul ala, maana yake unaenda unafunga. Hiyo ndio itbaq. Lakini tunaposema kufunga, hii ni lugha ya kufahamiana kama Watanzania, lakini itbaq inamaanisha ilsaqul lisani ma'a alhanakil a'la, hususan katika ile min taraf allisan ila dhahar allisan, kutoka katika taraf allisan kuelekea dhahar allisan mpaka kuelekea katikati ya ulimi. Unaposhikana na hanakul a'la, idha kana muntabiqa bilhanakil a'la, hii ndio tunaita itbaq. Kwa hiyo tunafasiri ili kutambuana kama Watanzania, tunamaanisha kufunga. Wadidduhu alimfitah, kinyume chake infitah, kufungua. Ina maana ulimi unaachia, hautashika kule, hautafunga mazima, bali hata kama utagusa. Kwa mfano imegusa, tunavyotamkaga ra, tuliona makhrajul ra, makhrajul lam, makhrajul dal, مخرج الجيم، مخرج الياء، مخرج zile herufi ambazo ulimi unakwenda kushika mle. Lakini مخرج القاف، مخرج الكاف bado ulimi unakwenda kugusa katika hanakul ala, ila haziitwi itbaq, kwa maana hazipewi sifatul itbaq, kwa sababu ule ukamataji wake unakuwa ukamataji wa mara moja na kutoka, lakini hakuna ile mu'dham dhaharul lisani na taraful lisani kushika moja kwa moja katika hanakul a'la, bali inakuwa ni juz ambayo ni saghir jidda au qalil jidda katika istimal ile ya ulimi. Ni sehemu chache mno zinazoshikana na hanakul a'la, tofauti na ile sifa za itbaq ambazo tutakazo kwenda nazo. Kwa hiyo itbaq ni kule kubandana ulimi na hanakul a'la sehemu kubwa, kuanzia tarafu lisani mpaka dhahru al-lisan inashikana na hanakul a'la. Kwa hali hiyo wakaipa hiyo ni itbaq. Wadidduhu al-infitah, kinyume chake ndio ule ulimi utaachia kabisa, utarudi chini, au utagusa kidogo, au katikati kidogo utagusa, au aksa lisani kugusa kidogo. Hili hatuiti itbaq, bado iko katika suratu alimfitah, kwa maana kufunguka ulimi. Walidhlaq, na sifatu alidhlaq wadidduhu alismat, kinyume cha idhlaq ni alismat. Idhlaq ni kutumia ncha ya ulimi kugusa sehemu ambazo zinazopatikana katika kinywa, kwa maana kule kwenye hanakul a'la, au kutumia meno au incha ya meno ya juu na ile shafatu as-sufla, kwa maana incha ya meno na incha ya mfuniko wa chini. Pale inapogusana incha mbili, tumesema kwa mfano fa inaguswa kwa ndani incha ya mfuniko, lakini na incha ya meno ya juu. Meno ya juu inagusa incha ya mfuniko lakini kwa ndani, pale ile ni idhlaq. Kwa hiyo kitendo cha kutumia incha ya viungo hivi, incha ya ulimi au shafa, kwa maana ya atrafi thana al-ulya, hii tunaita idhlaq. Lakini kinyume chake al-ismat, ismat sisi tunakuwa tofauti na hiyo. Hii inaenda kugusa, hii inakuwa kimya. Ismat ni ule ukimya unaotawala wakati herufi inatamkwa, lakini idhlaq ni ule mgusano wa sehemu za incha, ima meno na shafa au tarafu lisan na hanak au usul. Kwa hiyo hii inaitwa idhlaq, na ile kinyume chake ni kimya tu, hakuna sehemu ambapo tunaweza kusema tunaenda kugusa pale, bali ule ukimya unaopatikana si wa kugusa gusa. Kinyume chake hicho ndio kinyume cha al-idhlaq. Sababu idhlaq kuna baadhi ya viungo vinatumika kwenda kugusa sehemu fulani, lakini ismat hakuna, bali ule ukimya tu. Hatutumii sehemu yoyote ya kinywa au kuchagua kiungo kimoja, bali ile nafsi ya maandalizi ya herufi fulani zinahitaji ismat. Kwa hiyo inakuwa ni kinyume cha ile baadhi ya herufi ambazo zinahitaji kutumia incha. Baada ya kuzitambua zile sifa tano zenye vinyume, na tukaongezewa sifa moja ambayo albainiya, hii imewekwa katikati albainiya, kwa sababu la hiya rakhawiya wala hiya shadida. Kwa hiyo haikupewa jina hapo kusema ni sifa 18. Sin, swali likaja, ma hiya sifatu allati la addada laha. Baada ya kuzitambua hizi sifa 5 kwa 10 zenye vinyume, sasa tunaomba kujua ni sifa gani hizo ambazo la addada laha, hazina vinyume. Jawabu, hiya safir. Sifa ya kwanza asafir, haina kinyume. Safir tulisema mruzi, wengine walisema kipenga, wengine walisema ile wana majina mengi mengi ambayo mengine mimi sijayakumbuka vizuri, lakini kuna moja nimekumbuka ita nini ile. Kwa mfano unasema unamwita mtu kwa mbali, au hiyo tu, wengine atakipenga, wengine wanasema mruzi. Sasa hizi sifa hizi ndio tunaita safiri. Walqalqala, na kuna sifa ya alqalqala pia haina kinyume. Qalqala ni ile idtirab dakhil alfami tunapotamka, au inapatikana taraf alfami kwa maana shafatain, kwenye ba inapatikana ile, inaitwa qalqala, ile idrab inayopatikana wakati wa kuitamka herufi. Na hii iko kwenye herufi 5 tu ambazo zile qutb jad. Tunafasiri Kiswahili kugonga. Kugonga wallin, na sifatul lin haina kinyume pia. Lin tafsiri yake ni ulaini, ulaini, wepesi, suhula wakati wa kutamka herufi. Lakini kuna sifatu linhiraf ya 4. Sifatu linhiraf ni sifa ambayo wakati herufi unaitoa kwenye tokeo lake, wakati wa kumalizia kuitamka, ile incha ya ulimi inateleza kwenda kugusa tokeo la herufi nyingine. Kitu cha kuteleza ile inaitwa inhiraf. Ile zalla ambayo inayopatikana wakati herufi inatoka, na unapong'atuka ulimi kutoka katika sehemu ile, unatelezea kwenye tokeo la chini yake. Hii ndio inaitwa inhiraf. Au herufi ya chini wakati unaitoa ukitetemeka ulimi unagusa tokeo lingine, ile pale inaitwa inhiraf. Kwa hiyo kuna sifatu linhiraf. Herufi gani yenye sifatu linhiraf? Insha Allah kuwa karibu na kipindi chako pendwa, utakuja kuziona insha Allah nini lin, nini qalqala, nini safir, nini inhiraf. Watakrir, na kuna sifatu takrir. Sifatu takrir ni sifa ambayo inapatikana kwenye matamshi ya baadhi ya herufi miongoni mwa herufi zetu 28 kwa 31 mpaka 33. Herufi zile kuna herufi ambayo ina sifatu takrir, pia tutakuja kuiona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana takriri tumefasiri kama kurudia rudia. Ni namna gani tutakuja kuiona wakati tukifika katika herufi hiyo insha Allah. Watafashi, na kuna sifatu tafashi. Sifatu tafashi tunafasiri kwa maana ya kuenea. Atafashi kuenea, kutawanyika, kusambaa. Kwa hiyo ni herufi gani imebeba sifa hii insha Allah? Kuwa nami katika kipindi chako pendwa, tutakuja kuifikia herufi hiyo na tutaona na namna gani tafashi inakuwa. Lakini walistitala na istitala, sifatu listitala ni sifa ya urefu, tunafasiri urefu. Lakini ni namna gani urefu huo? Lakini ni herufi gani iliyobeba hiyo istitala? Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuiona. Faljumlatu sab'a, kwa jumla hizo ni herufi saba, amin, sifa saba zilizokuwa hazina vinyume. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani, tukiwa na hukumu zetu za Qur'ani, kwa leo tutaishia hapa insha Allah mpaka kipindi kijacho, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa nguvu katika muendelezo wa mada yetu hii na hili darasa letu la leo la sifatu al-hurufi insha Allah. Wallahu waliyut tawfiq. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.